Hizi zote ni za Pakakumi hapa hizi. So hii ni account yangu ya Pakakumi hapa, hivyo niko na 17,253. Nitaweza kutoa hizo chapa mkiona hapa hivi ili muweze kuona ni kitu real. So niguze hapa with the draw button hapo na nikuje nitoe 17,000 ili nibakisha at least 200 za kucheza kesho. So nitoe 17,000 hapo na nitaweza kupokea zikuwa 16,947. So nikiguza hapo with the draw button hapo, utaweza kuona hiyo message ya M-Pesa hapo ikiingia within seconds hapo. So acha tu, ndio hiyo imeingia saa hizi hapo hivyo. Inasema aje confirmed. You have received 16,947. Na hiyo ni kitu imeingia saa hizi, hata nikitelemsha hapa juu naweza ona hiyo message imeingia saa hizi ya M-Pesa. Na nitaiguza ili iende kwa messages za M-Pesa. Ili wale wasi wanasema na edit message waache kusema mimi ni scammer. Hiyo ni message ya M-Pesa na imeingia pale kwa messages zangu za M-Pesa ziko. So hii message inasema aje confirmed. You have received 16,947 na imeingia leo kulikuwa date 12, hiyo masaa unaweza ona hapo ni saa 8 za usiku. So hiyo message imeingia hapo saa hizi na jana kulikuwa date 11 na unaweza ona hapo hivyo nilikuwa nimepita na 42,000 confirmed. You have received 42,000 hiyo date hapo hivyo na hiyo masaa, na juzi kulikuwa date 10 hapo na unaweza ona hapo hivyo confirmed you have received 8,000 from Pakakumi hiyo masaa hapo na date. Naweza ona kulikuwa date 10 hapo hivyo na masaa unacheck hapo. Hey guys, this is Bond City Boy and I welcome back to my YouTube channel. Na leo ni siku nyingine nimetuliza hapa kijani mazi. Niko nafanya 1 2 3 hapo nikasema niweze kujibu zile maswali mlikuwa mnaniuliza kwa sababu mchana nakuaga busy, maybe si kureply message yako ama si kureply call yako. Nikasema na niko nimwa promise nitatengeneza hii video ili niweze kujibu hizo maswali zote ili tuweze kusonga to the next video about Forex na bado Binance. So leo sitabonga sana, ningependa tuingie kwa hii website niweze kuonyesha zile trick natumianga how to time this game na uweze kukula pesa mingi sana kama venye mimi nakulanga. By the way, nafurahianga sana nikisaidia wase. So usione kama ni mzaa mzaa hapo hivyo, unaweza fanya venye nitakuonyesha na utaweza kuomoka mbaya sana. So bila kupoteza time ningependa tuingie hapa kwa simu yangu niweze kuonyesha. So make sure umeingia pale kwa YouTube channel yangu Bonny City Boy. Ile comment ya kwanza pale chini ya hii video, hiyo comment ya kwanza hapa nimeweka link, utatumia hiyo link kuingia nayo. So make sure umeregister ukitumia hiyo link. Na bado pale kwa Facebook page yangu pale Bonny City Boy, unaweza enda pale usearch Bonny City Boy upate hiyo page hapo na uingie na hiyo link nimeweka hapo kwa Facebook. So make sure umeregister ukitumia hiyo link kwa sababu kama venye niliwaelezea in my previous video, niliweza kuambia hiyo ni link yenye imehakiwa. In a way that ukicheza pale na computer, kumbuka hii game unacheza na computer na ni kitu programmed na ni ngumu sana ukule computer kwa sababu ni kitu inafanya kazi na probabilities. So hapa hivi utakuwa ukicheza na computer na nitaweza kukupea tricks za utakuwa na follow na utaweza kupita na hizo chapa. Kumbuka hii computer ni kitu imefanywa programming in a way that huwezi kula. So ukiingia na hii link utakuwa unacheza game lakini computer, hutakuwa kwa risk ya computer, utakuwa unacheza ukiwa kwa background kama white hacker. So utakuwa kwa system lakini computer haikuoni, so haitakuwa inakufanyia mahesabu. So itakuwa rahisi sana kuikula na kuweza kuchomoka na pesa mingi sana. So utakuwa nikuonyesha na hii link nilikianya nilibuy pesa mingi sana hapa hivi, na kwa hivyo usione kama ni mchezo hivi, baadaye nitakuwa na use pesa mingi sana. So take this advantage uweze kuingia hapa hivyo na uweze kukula hizo ndoto zote. So ukiguza hiyo link ya Pakakumi hapo itakuleta moja kwa moja hadi kwa hii page hapa ya Pakakumi. Na make sure kitu ya kwanza umefanya, umeregister hapo hivyo, uweke namba yako ya simu hapa yenye utakuwa unatuma nayo pesa, unaweza weka M-Pesa hapo. Alafu hapa hivi kwa username ukuje uweke jina, unaweza weka jina yenu alafu uchanganye na numbers ndio ikubalike. Alafu hapo hivyo utaweka password, your favorite password, alafu join Pakakumi. But mimi nilikuwa already nisha create, so nitasema login hapo, kuje niweke details zangu hapo za account na niseme login. Nikisema login nitaingia kwa account yangu na nilikuwa nimeonyesha nilikuwa na 17,000 but ni withdraw. So yako hapo hivyo itakuwa ina indicate 0. So ile kitu utafanya itabidi at least to deposit 50 bobo hapo ndio upate za kucheza nazo. So utakuja hapa hivyo uedit uweke 50 alafu uguze deposit hapo, na ukiguza hiyo deposit itakuja direct kwa M-Pesa ikuitisha pin ya M-Pesa, na ukiweka itakuwa imereflect hapo 50 bobo. So ukikuja hapa hivi, acha niwaonyesha venye kubet. So unaweza ona hii kitu the more inapanda hapo juu. Hapa hivi unaona kumeandikwa amount
hapa kumeandikwa amount, unaweza weka any amount unataka kucheza nayo, but make sure ile pesa unaweka hapa ndio umedeposit hapa hivi. Uwezi weka, huwezi kuwa na balance ya 50 hapa alafu useme unataka kubet na 100. So lazima ikuwe less than zile pesa ziko hapa. Kama ni 50 bob, unaweza bet na 10 bob. Unaweza bet hapa hivi na 10 bob ili uweze kucheza mara kama tano. Hapa hivi kuna auto cash out. Unaweza weka any amount hapa hivi. Make sure umeweka auto cash out, unaweza weka 2. Ikifika 2 unakula. Ikifika 2 hapa hivi una inajitoa yenyewe. Ama unaweza set 500. Lakini ni poa useti 500 ama juu. Ndio at least utolee penye unataka. Unaweza totoa 1,100, 200. Lakini hii odd iko hapa juu, ikifika 500 ndio itajitoa. So auto cash out ni muhimu sana, na unaweza weka yenye unataka hapa. Hivyo unaweza weka hadi 2,000, 5,000 ndio ukue unatolea penye unataka. So unaweza set up hivyo auto cash out. Na hapa hivi unaona game venye zinaendelea. So zile pesa umebet nazo hapa ndizo zina multiplywa na hiyo odds inapanda hapa hivi. Kwa hivyo ni 1.7, kama kwa mfano sasa imebastia 1.8 times zile pesa umebet nazo. Unaona hiyo odds inajadika hapo hivyo. Kwa mfano acha ni bet hiyo. Unaona the more kanaenda kakipanda ni e times zile pesa umebet nazo hapa hivi. E odds iko hapa times zile pesa umebet nazo, na unaona zinajadika hapa chini. Kwa sababu kwa mfano hapa hivi unaona balance yangu hapo hivyo. Balance yangu hapo hivyo ni 223. So nikitolea hapo hivyo naweza kuona imeweza kuongezeka hapo. So hii game ni rahisi hivyo kucheza. Ikibust kama hujatoa unakuliwa. So unafaa ukash out before ibust. Inaweza bustia 1, inaweza enda hadi 1000, inaweza enda hadi 2000. So ni risk una take hapa hivi, lakini nitaweza kuonyesha trick yenye utakuwa unatumia, kwa sababu hii kitu bado inaweza kukula, bado unaweza kula. So nitaweza kuonyesha venye kutumia hiyo kitu. So ndio uweze kukula utakuja hapa chini. Game iko hivyo, utapandisha tu hapa chini hivi. Na utakuja hapa kwa players, unaweza kuuza players. Hapa hivi unaona wale players wanacheza hapa. Kuna wenye wako online sahi ni 600, ni 650 wako online hapo wanachezea hapo. Na wenye wanacheza hapa hivi, hawa ni wenye wako online hapa. Hawa ni wenye wanacheza. So make sure ile time nzuri ya kukula ni ile wase wengi wanacheza. Kwa sababu unaona wale wase wanacheza wako hapa hivi. So ile time mzuri ya kukula ni ile time hapa hivi kwa playing, wenye wanacheza playing na online. Online wakue wako over 1800, 1800, na wenye wanacheza wakue over 700. Hapo hivyo utakuwa na chance mzuri sana ya kukula pesa. Kwa sababu the more watu wengi wanakula, the more si computer bado inakula pesa mingi. Na the more hizo pesa wanakula, hiyo pesa computer inakula ndio bado inakujanga baki kwa nyinyi. So we unaweza kuwa ukitime ile time wase wanakuliwa wewe hubet, ile time wana inapanda juu wewe unakula hiyo time. So itakuwa rahisi sana kupita na hizo chapa. So unaweza kuja hapa kwa ndio ujue ile time poa ya kubet ya kuitime. So utakuja hapa hivi kwa history hapa, na history utaweza kusoma history ya hiyo game. Ninapeananga list ya history hapa hivi. So kwa mfano saa hizi hapa hivi unaweza ona hapa hivi venye hiyo game ilikuwa inaenda hapo, yenye imeenda juu ya last kubasti imebastia 2, hiyo ilikuwa imebastia 6, 2, 1. Kwa mfano saa hizi unaweza bet hapa hivyo uweke auto cash out ya 2. Kama ulikuwa umeweka auto cash out ya 2 hapa hivi, hapa hivi unaweza weka auto cash out ya 2 hapo. Ikifika 2 inajitoa automatic. Naona unaweza weka kwa mfano kama hapa hivi, mwenye alikuwa ameweka auto cash out ya 2 aliweza kukula pesa, kwa sababu hapa ilifika 2, hapo ikafika 2, hapo ikafika 2, hapo ikafika 2. Kwa mfano kama ulikuwa una bet na 1000, ungekuwa umekula 4000 profit ya 4000. Haya, hapa hivi ikaanguka moja, ikafika ingine 2. Kwa hivyo hapo hivyo ungekuwa na bado 4000, ikaanguka moja, ikafika ingine 2 hapa. Kwa hivyo bado hapo ungekuwa na 5000, 6000, 7000. Unaona? Na ukoja hapo hivyo ukuja ubeta hapo 2 2, ukuliwe moja, ukule 2 2 2, na hiyo ingine na hiyo ingine. Kwa hivyo ungekuwa na profit ya over 10,000, kwa sababu unaona ile time ina bastia 2 ni mingi. So unaweza set hapa hivi auto cash out yenye unataka, ama ukue unatolea 2 kulingana na history venye iko. Kwa mfano saa hii tunaona hapa hivi odds ya 2 ndio imekula sana. Kuna time unakujanga hapa kwa history unapata
odd ya 10 ndio inakula sana. Kwa mfano hapa hivi kama iko 15, ukiona iko odd, inachezea odd ya 10. Kama hapa hivi iko 15, inagukanga mara 5 ama 6 ikienda sana. So ukikula na hiyo odd ya 15 hapa mara ya kwanza, weke hapa hivi auto cash out 10. Unaweza weka hapa hivyo auto cash out 10 kulingana na history venye iko. Alafu ukiweka hapo hivyo 10, kuna time sasa hapa hivi kwa history, ukiona imefikisha 10 mara kama 3 ama 4, unajua hiyo time inacheza na hiyo sequence ya 10. So utakuwa hapa hivi ukuje uweke auto cash out ya 10 hapa. Hapo hivyo auto cash out ya 10. Alafu kwa mfano kama saa hii ilikuwa imefika 15 hapa, utahesabu ikifika 15, hiyo usibeti ya pili, ya tatu usibeti, ya nne na ya tano. Kutoka ya tano uanze kubetia hapo. So kuna possibility ya 6 ama ya 7 ama ya 8 itafika 10. So utakuwa na chance tatu. So kwa mfano kama ulikuwa una bet na 1000 ikafika 10, ukakula 10,000. Sasa umekula 10,000, uipea chance tano, huta bet. Kwa hivyo ya 6 na ya 7 na ya 8 kuna possibility itafika 10. Kwa hivyo kama ulikuwa umekula 10k, ukuliwe ya 6 na ya 7 ya 8 ifike, utakuwa umekuliwa 2000 na utakuwa umebaki na 8000. 8000 tena ukule zingine 10k, utakuwa na 18000. Alafu hizo 18000 uskip tena hivyo, uende ubet ile ingine na utaweza kuchomoka na pesa. So hiyo ni trick natumianga hapa hivi. Unaweza kuja hapa kwa history upate kuna yenye ilikuwa imefika 100. Ya 100 unahesabu kutoka moja, hii imefika 100, utahesabu zingine 10 ama 8. So ukiona imefika 100 unaweza bet na kama 100 pia, uweke kama 1000 pale, utakuwa una bet na mara 10. Kwa 1000 utacheza mara 10. So na ukikula mara moja na 100, ifike 100 utakula 10,000. So kwa hiyo 10,000, ukikula 10,000 sasa utakuwa na chances zingine za kucheza. Chance ngapi ukicheza na 100? Ni 10,000 times 100, uko na chances zingine 100. So before ifike hizo chances 100, itakuwa imefika moja 100 na utakula zingine 10,000. So itakuwa profit. Na so unaweza kuja hapa hivi, ukitaka kukula pesa unakuja hapa kwa history, unaangalia history venye iko na unaweza kubet. Itakuwa rahisi sana kukula hapa hivyo na utaweza kupita na chapa. So hii link nimewapea inakusaidia sana, kwa sababu ukikuja hapa kwa prayers, kwa mfano hapa hivi unaona kuna wasi wanaenda wakitoa hapa hivi, wakitoa inakuja green, wakitoa inakuja green hapa, lakini bado kuna wasi hawajatoa, hawa wameweza kukuliwa. So ukiona wasi wote wametoa hapa hivi kwa hii list, utakuwa unajiona hapa hivi. Ukiona wasi wote wamekash out hapa, ubaki peke yako, usitoe, kwa sababu kompyuta itakuwa inadhani iko peke yake na ite inaweza panda ifike hadi 2000. Na ikifika 2000 utakuwa na bahati sana, kwa sababu utaweza kukula pesa mingi sana, kwa sababu ni 2000 times zile pesa itakuwa na bet nazo na utaweza kuchomoka na pesa mingi sana. So hii game ni rahisi hivyo kucheza, na hiyo link ukiregister nayo itaweza kukuokolea sana na utakuja kunikumbuka, kwa sababu acha hivyo ni bet hiyo game hapo. Hiyo nimebeta hapa hivyo, tuone itaenda namna gani, ndio hiyo inapanda. So ni hiyo iko hapa hivi times zile pesa umebet nazo hapa hivi, na unaweza kuona the more inapanda hapa hivi kwa prayers. Unaweza waona hapa ma prayers hapa hivi wakicheza, wakitoa inaenda ikijiandika green hapo. Green kama huyo alikuwa amebet hapa na 100, ametolea 4. Haya, acha tuone mwenye abembet na 1000. Huyo amebet na 1000 hapa hivi. Gekera alikuwa amebet, huyo alikuwa amebet na 1000 akakula 4000, huyo amekula 7000 ametoa ikiwa 8000, huyo ametoa. Na hapa hivi unaona tumebaki wase watatu hapa hivi. Hiyo sikuwa nimebet, nilikuwa nimeweka auto cash out ya 10 na nimeweza kukula. So hapa hivi singekuwa nimeweka auto cash out ya 10, niweke 100. So kwa mfano venye nilikuwa nawaelezea hapa hivi kwa history, nilikuwa nimeweka auto cash out hapa ya 10. Okay.
ilikuwa nimeweka auto cash out ya 10. So imebasti ikiwa 10, imefika 10 ikajitoa automatic na nikakula hii profit unaona hapa hivi. So ikifika 10 imeweza kujitoa automatic kwa sababu nilikuwa nimeweka 10 na nimeenda profit. So kuna possibility hapa hivi kama venye nilikuwa nawaambia. Moja ikifika 10, moja hapa hivi ikifika 10, ili kui imepita 10 na ikaenda. So ugehesabu 1, 2, 3, 4, hii ikakula. So kuna possibility itaenda 1, 2, 3, chani beti hiyo. Ni beti mara 3, tuweze kuona kama itafika 10 mara ya 5 ama ya 6. Nimeweka auto cash out hapa hivi ya 10. Hii imeweza kukuliwa, ni beti tena. Naweza goja ipande juu. Ikibasti kama sijatoa, hizi pesa zinakuliwa. Lakini nikieza tolewa hapa, unaona balance yangu hapa hivi ni 200. Nikieza tolea hapo hivyo, utaona saa hii balance yangu hapa ni 400. So nimeweza kukula pesa zingine juu. Nimeweza kukula 160 kwa sababu nimetoa ikiwa 16.8 times zile pesa nilikuwa nimebet nazo. So unaweza kuona balance yangu hapo saa hii ni 400 na ilikuwa 200 saa hizi. So hii game ni rahisi sana kucheza, as easy as that. So thank you so much guys for watching. I think by now umeweza kujua kitu kwa unaelewa. Sasa my next video itakuwa kuhusu Forex. So make sure umesubscribe, make sure umenfollow pale kwa Facebook na tutaweza kusonga pamoja. Asante sana.